na kusoma zilo zibameka ndoza zili 2 July angeje zili na kusoma zili 2 July nze wa Emmanuel mujiba liko je mkwasaganya Rose Construction ku Musanvu nera munana chinda munya nzavu mchenda mutanaga macho mwala Mary's Blog Mary's Blog Uganda ngula musiza I'm subscribing to Mary's Blog by name. What are you doing? Make up with your shall be taken. I'm up by your colleague. Kagati, there was a man who got a job on Facebook to buy. Kantan Kiroku, Bana Uganda, Chikumi, Muatano, Okufa, a Heathrow, by the Heathrow, Betwa Kirako Juzi, Betukomeza, Benaba put to Gafi Uganda, Tubakomeza, Utaka, Bana Uganda, whenever Kodako in the story, which you get a Juzi in London. Gamba gamba tuli agalo kute Kampala deadline waji mwanuza wa singa batu kisa deadline yeyo baso kutu kubanga bakomao bakomeze doyo niya wanafe aba Ethiopian Airlines aba tuchikumi mwa tano mangine kusewecha nyoni wakati wa sawa bidi ni sawa satu mwudo webatu kide bano bezezi ya mungu team ya wana Uganda bisatu butifanyo na wikisi bidi betu wa masubizo kumi yao out together so Manioga na bisa to every after 2 weeks. Banyo kwa makumezi wawo. Ora tulisivize chikumu watano. Manofili London, UK, briefly. Then tufuna nabla ansavu momu. Boba jide mbombodio. Nenyonyia mweno. Mjita bombodio. C900J wajita. Yubombodio. Yetika watu ansavu momu kaga. Bavude South Africa. Bajide mbombodio. Jukile yali chartered plane. Wendegezi chachari peni yali ya kupangisa ewa komeo chitegeza chiti ya watu bibili mungu nsa bibili nsafu mungu mungu gata kuchikumi ya tano owo ina watu bibili mwabili chitegeza sigari ya watu chinana mwe batyo chinana wawasa hafu mwenda something tuwa sugiri ya na mungu na kutono nyo tuwa bagamba ufanyo na wikisibili tujua kwa tuwa kumi yao bisatu bisatu elabo urutu use kuchisawe direct tuwa tuwedo mkarantini Teri kudaka. Karantini naziba ugamba, tuineza baka buto, tuineza medium, tuineza mweza mweza bata inamu. Ezo nazutu soa ziba tira umuzimanyi. Then ito ne kabaka, abila chief, kabaka wa Uganda. Omukule mbezo yule nono kubaita Rot, David Onen Achan. Ono nga yakule mbele abacholi, chief wa abacholi, na yako miyo. Wade UK, yomuku wa wechikumi, muata na wako miyo, wako mendeo Ethiopian Airways. Ine yali asirani leo ngakundi ya mkwa atileba mita Chief Rot David ono yali nga wala waka waka wa Uganda wabu mkama wetoro na yono ya kulida abacholi babu mita Rot David ya chana so uwe kutubeguli nze wa Emmanuel mwewa lenyo kwa nga mtu gobelida tusezi ya kulaifu kwa nga tunizigenya mwewa mwesu ya nama kuda muja kuda kuchukua tempola mwewa kakamu Temwezu na mjuri mewasawa zinu na kwe uunza. Mujakuda.